wanasiasa wanabeba wananchi kama ni viziwi, eh? Pia wanabeba wananchi kama ni bubu. Kwa maana venye mambo inaenda hivi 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 hivi, mimi naona kama wananchi ni bubu, eh? Viziwi. Kwa maana kama tunaambiwa, na ukumbuke kusubscribe, kama tunaambiwa nguvu iko kwa mwananchi, na sisi ndio tuko na nguvu, na sisi ndio tuko na power, mvutano wavuta ni kuvute ndani la serikali la Kenya Kwanza na mlengo wa opposition wa Azimio. Nini hii? Raila Amolo Odinga anasema isiongewe ndani la bunge, ati ongewe kutokana na sheria ambayo iliwekwa kama venye 2008 ilifanywa na Kovia nani. Sisi tunadanganywa, power iko kwa mwananchi. Lakini hakuna power iko kwa mwananchi, kwa maana kama kiongozi atapinga venye ameandaliwa wakuja waandae waongee maneno zao kutumika kwa bunge, na ndio wa ambao wanatengeneza sheria, na pia anie ako mimi hata sijawahi sikia namna hiyo. Sasa matakwa yangu mimi mwenyewe nichukue nikiwa mtu binafsi, niseme bunge haiwezi ongea kuhusu mwananchi vizuri, mimi ningetaka kamati itengwe ya watu 14 wazikize, nayo serikali itoe watu yake 14 ambao watasikiza venye mimi ninataka na venye ninafikiria. Na saa hizo unaambiwa wewe wajiko nguvu ni wewe uko nayo, uko na nguvu wapi kama hujaenda kuambia Wakenya, kama hujaenda na matakwa ya Wakenya, cost of living first hiyo ishughulishwe kwa bunge, na tunajua hiyo inawezekana kutekelezwa kwa bunge, kwa maana bunge ndio iko na nguvu ya kutengeneza sheria ya kusaidia mwananchi. Lakini ikifika hapo, Raila Amolo Odinga anasema mimi si yuko hapo, kwa hivyo mtatangaza turudi kwa maandamano. Kwa maana hoja yako wewe mwenyewe ukiwa mtu binafsi haijaendeshwa venye unafikiria, na ndipoza unasema lazima turudi nyuma ama tufanya hivi. Wewe ndio unatoa mwelekeo, baada mwenye mwelekeo umetolewa kwanza, shida ikikosa kutatuka vizuri, saa hizo uko na haja ya kuongea. Lakini wewe unataka kusikizwa wewe kwa mwenyewe, kwani na saa hizo kama mimi nitatokea barabarani ama wewe utatokea barabarani, utokee ukiwa na sababu, lakini sio kutokea mahali ujui uendi. Kama unachangia, changia kitu ambayo unajua. Kama mimi kwangu nasema gojea kiongozi wa Azimio, gojea mukishidwa kutatua shida kupitia kwa bunge, saa hizo tutajua hawa watu wameshindwa. Lakini sasa wewe ndio unatoa mwelekeo. Mwelekeo. Oh my God.